kwa maana ya Super League. Kwa hiyo tutulie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, muda si mrefu. Yaani leo hii haitakwisha, tutawaambia anaendeleaje Verane. Msemaji wa moja ya mashabiki wa Simba alikuwa anatamani kuona Ngoma anapata nafasi ya kuanza katika kusini za Simba. Na leo anapata nafasi ya kuanza. Hakuna mzungumzaji kiwango chake, na una nini kuambia wale ambao walikuwa wanatamani kumuona Luamba anaanza katika kusini zote? Ameanza na tumefurahi. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji ambaye tangu amezaliwa hajawahi kupoteza pasi. Pasi yoyote ambaye Fabrice Ngoma anaitoa ina pasi inafika kwa mtu husika. Huyo ndio Fabrice Luamba Ngoma. Na leo ameonyesha makeki yake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia. Anafanya mashambulizi, anatoa pasi za mwisho. Kwa hiyo wana Simba tunaendelea kufurahia mema ya Fabrice Ngoma. Na hapa bado Ngoma, yani Ngoma bado hajaonyesha yale makeke yake. Tarehe 20 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati anamkamua Alu Deng wa Al Ahli, ndo mtamjua kweli huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Mtakwenda kuona makeke yake katikati ya uwanja. Tuendelee tukunywa mtori. Amekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango bora sana katika eneo la mbele. Ameongeza kitu, timu ilikuwa imechangamka, nafasi nyingi zimetengenezwa. Bahati mbaya tu hajapata bao ama kutoa assist, lakini amekuwa na kiwango bora sana. Na taratibu Jose Luis anarejea kwenye makali yake muda si mrefu. Tunaionea huruma sana timu ambayo itamkuta Mixon walau amefikisha 30% ya ubora wake. Hiyo timu tunaionea huruma mno, kwa sababu itapata shida kubwa. Mixon bado yupo kwenye mazoezi hapo, anajitafuta na nini, sukari nyingi mwilini anajitafuta. Akisha kaa sawa sawa kwa 30%, kuna hiyo timu tutaipeleka ICU baada ya mechi. Wewe umemwonaje labda? Analingana wewe msabaha. Angalau msabaha sasa. Analingana wewe. Wewe ndio kibonge. Mixon hajacheza mpira kwa muda mrefu, na sote tunafahamu ya kwamba mchezaji akiwa hajacheza kwa muda mrefu inamchukua muda kidogo kuweza kufikia kiwango chake. Na mwalimu kwa kulitambua hilo alianza kumpa muda kidogo kidogo ili kurejesha makali yake, na sasa anampa dakika 90 ili kufikia yale makali kabisa ambayo anahitaji kutoka kwake. Mixon akisha kaa sawa sawa, yani akakaa sawa sawa Mixon, na kuhakikishia mtu hapa, kuna hatari kubwa itakwenda kufanyika. Msemaji tuwaambie wana Simba ambao wana hofu kuhusiana na Aishi Manula, vipi maendeleo yake? Kwanza hakuna Simba mwana Simba ambaye ana hofu, labda kama hofu unayo wewe.